Kwangu mimi nadhani ikiwa tutapata watu hawa nchini Burundi, wanapaswa kupelekwa kwenye viwanja vya michezo na kupigwa mawe, na kufanya hivyo haitakuwa kosa. Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye amesema wapenzi wa jinsia moja nchini Burundi wanapaswa kupigwa mawe na kwamba hiyo haitakuwa uhalifu. Bwana Ndayishimiye alisema uhusiano wa jinsia moja ni kama kuchagua kati ya shetani na Mungu. Ikiwa unataka kumchagua shetani, sasa nenda ukaishi katika nchi hizo. Na nadhani wale wanaojitahidi kwenda huko wanataka kuiga tabia hizo, wanapaswa kubaki huko huko na kamwe wasituletee. Mapenzi ya jinsia moja ni kinyume cha sheria nchini Burundi, na adhabu yake ni kifungo cha hadi miaka miwili jela. Haya yanafuatia kutokana na tamko ambalo lilitolewa na Papa Francis, ambapo alisema ya kwamba anatoa ruksa kwa makasisi kubariki ndoa za jinsia moja. Maaskofu wa Kikatoliki barani Afrika wamepinga agizo la hivi karibuni la kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis kuwabariki watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja. Wakatoliki wa kihafidhina wamelaani tamko la Vatican ambalo pia liliidhinishwa na Papa Francis. Maaskofu wa Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda, Angola, Nigeria, Malawi na Zimbabwe ni miongoni mwa makasisi ambao wamesema hawatabariki kamwe watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja, kitendo ambacho ni kosa katika mataifa mengi barani Afrika.